Okay, kama una application ya Canva, hebu ifungue nikuonyeshe vitu ambavyo unaweza kufanya, vitu vitakushangaza. Hapo kuna neno limeandika Magic Studio. Kuna magic nyingi sana, kuna magic design na kuna magic presentation. Pia unaweza kutengeneza video sasa kutumia Canva. Lakini sisi hatutaki hayo yote. Tunataka hii magic write. Utaweza try magic write. Okay? Sasa itajilodisha hapo kisha itafunguka. Baada ya kufunguka kuna hayo maneno. Sasa sisi tunatuandikia kwetu. Tunabonyeza kisha tafuta yaliyopo. Tafuta yaliyopo alafu tuweke maneno yetu. Kwa mfano, mimi nimekuja tu na kichwa cha habari 5 tips to use Instagram. Nikiona kama sijapenda hayo maneno baada ya kuyaandika, naweza nikabonyeza ile neno la Magic Studio. Umeona? Magic Write pale hilo neno hilo, alafu nikasema rewrite. Sasa iniandikie vizuri yenyewe. Umeona? Nikibonyeza rewrite basi inaandika vizuri. Sasa sio hivyo tu. Kitu kingine cha ajabu zaidi ni kwamba inaweza kutumika sasa kama ChatGPT na ikakusummarizea kitu unachokitaka. Kwa mfano nikibonyeza maneno afu nikaandika continue writing. Sasa yenyewe itaniandikia hizo tips ambazo nimeiuliza hapo, ambazo nimeandika hapo. Umeona? Imeandika. Ina maana ina act sasa hivi kama Bing au kama Bird au kama ChatGPT. Umeona sasa hauna haja ya kwenda na summary zako sasa hivi katika Canva. Unaenda pale na kitu tu unataka kukitengeneza na yenyewe ila kutengenezea moja kwa moja kwa kutumia AI.